Hello wapendwa, karibuni tena kwenye channel yangu ya Vilonela urembo na fashion. Karibuni sana wapendwa wangu, na wakaribisha kwenye hii channel. Utajionea mitindo mbalimbali. Kama wewe ni mpenzi wa kushona nguo nzuri kabisa, kusuka vizuri, pia kwa mrembo kwa kutumia urembo asili, usisahau kutembelea hii channel. Ina vitu vingi vizuri vizuri kama nilivyovitaja hivyo. Asanteni sana mnao support channel yangu. Jiunge na hii channel, hakikisha ninapotoa video usipitwe na video hata moja. Mkono wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza lile neno, kisha itatokea kengele, bonyeza na ile kengele ili uwe wa kwanza endapo tu ninapotoa video mpya. Nawapenda sana mnao support channel yangu. Mungu azidi kuwabariki sana sana sana, mzidi kutembelea hii channel. Like video my dear, ili nijue na wewe hii video umeipenda. Unapo like video, na mimi najua kwamba kumbe hii video umeipenda. Pia shushia comment yako hapo chini, utakuwa umetisha sana. Ni siku nyingine tena nawaletea mishono mizuri ya vitambaa. Twendeni tukaitazame. Hakikisha unaangalia hii video mwanzo hadi mwisho. Karibuni sana.